nimeona kuna hali ya hatari, wananchi wetu hawana chakula. Tunafahamu vyema Mheshimiwa Rais amejikomiti sana kwa hili jambo. Pia nasema tuna county government ambayo inafaa kubajetia chakula tuweze kugawia hawa wananchi wetu. Ningekuomba bwana county commissioner, tuweze kuketi pamoja na wanasiasa wote, kando na ile michango huwa tunafanya huko nje, tuweze kufanya mchango kama viongozi wa hapa, tuongeze katika kiti ambayo umepewa na rais ya kugawa chakula, tugawie watu wetu chakula. Rais akatoa 2 billion. Rais ametoa 2 billion. Sasa hiyo pesa sisi kule huitafuta, lakini sisi we are not implementers. Implementers wa huku kina county, kina county commissioner, kina NDMA, hao ndo hizo pesa zitakuja kwao. Sisi nikutafuta tu wao waje watoe chakula huku.